mshirika huyo unamwambia kupatie nauli ya kwenda kuhubiri. Sikia, yani mshirika mwenyewe anabaki amedomo wazi. Anajiuliza nini? Huyu mwinjilisti au vipi? Sasa mimi sasa mzee waniangusha time nini naenda nini? Lord ni nini ananisubiri kule nini? Nataka kwenda kupiga injili kule au sio bwana? Unafika kule. Oya manze vipi? Bwana sifiwe sana. Unajua Bwana anapenda sana nyinyi. Au sio mzee? Watu wanakuona huyu jamaa vipi? Akili yake imechanganyikiwa. Wanakuja kukutia moyo tu. Wanasema ubarikiwe mtumishi. Tena ambao unawahubiria ndio wanakuja kukutia moyo. Ubarikiwe mtumishi. Amna noma nini mwana? Godi amefanya au sio mwana? Poa basi. Timba basi mwanangu atali sadaka hapo nini mwanangu angusha hapo tutembee basi. Nimetoa sana mijasho nini hapo. Watu wanabaki domo zege. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu yote yanawezekana.